Baba, Raila Odinga, Baba, Karibu, Karibu, Mshindwa, Karibu, Karibu, Karibu. Karibu, Baba, Baba, Karibu, Karibu, Baba. Together and
Bapak, oye! Bapak, oye!
Your Excellency, kama unavyoona watu wa Garissa wanakupenda na wanajitokeza. Baba wewe. Baba wewe. Baba wewe. Tano wewe. Namba tano wewe. Ngojeni kidogo mzee. Garissa wamejitokeza. Unaona wana hamu ya kukusikiza. Tuna furaha umefika Garissa na sisi tuko nyuma yako. Tumejitolea ya kwamba tutakuunga mkono bila ya masharti. Na sasa nataka kukaribisha uzungumze na watu wako. Amusa, Amusa Wahir. Bora Amusa, Amusa, Amusa Egan, Amusa Wahir. Amusa duga nagaista. Amusa Egan. Karibu Your Excellency, uzungumze na watu wako. Garissa hoi! Garissa hoi! Garissa hoi! Asanteni! Tumerudi! Tumerudi Garissa! Muna furaha! Muna furaha! Asanteni sana kwa kutukaribisha Garissa. Tumerudi. Maana yake tumerudi hapa Garissa na mwenendo mpya. Tumerudi kuambia wananchi wa Garissa kumepambauka. Kumepambauka. Jogoo shawike mara tatu. Amkini twende kazi. Kazi ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza. Imeanza. Garissa ndiyo mlango ya mashariki ya kaskazini mashariki. Garissa is the gateway to northern Kenya. Ndiyo sababu tulisema tutaanza hapa Garissa. Tunajua ya kwamba mmekuwa na shida mingi zaidi. Tunajua mambo ya COVID mepiga nyinyi hapa. Najua mambo ya drought, mambo ya ukame, vile vile mmeleta shida mingi hapa zaidi. Tunajua vile mifugo zimekuwa zinakufa kwa sababu ya ukosefu ya maji. Tunajua sura ya kiuchumi. Mimi vile mnavyojua ndio nilikuja hapa Garissa nikiwa waziri wa barabara na ujenzi, na nikasema ya kwamba tutajenga barabara ya lami kutoka Garissa Odogashi, sivyo? Sasa nasema hiyo barabara itatoka Odogashi ingie Wajia iende mpaka Mandera, tena itoke Wajia iende mpaka Moyale. Ile ingine ya Lapset ya Lamu inakuja tayari kupitia hapa mpaka Isiolo mpaka Addis Ababa, na reli itafuata. Sawa. Najua mambo ya usalama. Najua mambo ya usalama na mambo ya elimu ya watoto. Tunataka kuona kama watoto wanapata chakula sawa sawa katika mashule. School feeding program irudishi sawa sawa. Alafu vile vile ukosefu ya walimu. Mimi najua mambo ya ukosefu ya walimu hapa. Tunataka kuona kama walimu wanakuwa wengi. Tunataka serikali ipewe watu ambao wanatoka eneo hii nafasi mzuri ya kuingia katika elimu ya walimu, ili tupate walimu wengi ambao wanatoka hapa North Eastern. Sawa. Kwa upande mwingine, tafadhali.
tunasema hapa nyinyi mko na mifugo mingi zaidi, hapa inaweza kuwa kiini ya uchumi wetu kwa upande ya mifugo. Tunataka KDF iwe inanunua ng'ombe na nyama kutoka hapa. Tunataka kujenga kichinjio uzuri pande hii, ili nyama mingi inatoka hapa inaenda Nairobi, zingine zinachukuliwa na ndege naenda mpaka kule Saudia, kule Dubai, katika Middle East. Sawa, hiyo itaweza kuinua uchumi ya wakaji wa hapa. Hii ndio sababu mimi nimesema tunataka kuanza safari mpya. Na vijana, mko tayari? Msingi ya ukombozi wa tatu ni vijana. Tunataka uchumi ambayo itaimarisha vijana. Tunataka vijana wetu wanapata elimu sawasawa, kuanzia nursery, kuingia primary, kuingia secondary, na wanaenda kwa colleges, wanafundishwa taaluma. Wakitoka pale wanapewa mkopo ya pesa ya kuanzisha biashara yao sawasawa. Tutaanzisha wizara ya vijana, Ministry of Youth Affairs. Tena tutakuwa na tume, National Youth Commission, ambayo zimame tu mambo ya vijana, kuhakikisha ya kwamba kandarasi yote ya serikali 30% inaenda kwa vijana. Leo sawasawa, alafu vijana wanapata pesa ya kuanzisha biashara na walipipishwe riba yoyote. Sawa, hiyo itaweza kuinua vijana wetu kwa hali ya ufukara. Nanelewa sawasawa. Kuna wengine wanasema uongo, waliahidi vijana ati watapatia kila mtoto katika primary laptop, ati watakuwa ni high tech vijana wa ICT. Sasa watoto wanamaliza darasa ya 12, alafu wanaambiwa sasa chukua wheelbarrow, ati kazi ni kazi. Nataka wheelbarrow, nataka wheelbarrow, nataka wheelbarrow. Wangapi ambao wanaunga mkono azimio ya umoja ya baba? Mimi nimetoa azimio ya umoja. Azimio ya umoja ya kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Na nikisema kitu semani inawezekana. Inawezekana sio? Amani. Sema inawezekana. Amani. Amani. Umoja. Umoja. Uchumi bora. Uchumi bora. Uchumi bora. Garissa tibim. Garissa ria. Garissa ria. Garissa tialala. Garissa tialala. Niko hapa na gavana wa Paranya na mheshimiwa James Orengo. Niko na viongozi chungu mzima ambao nimetembea na wao. Umeangalieni hao viongozi wote tuko nao hapa, hao wajumbe na kadhalika, ambaye tuko nao hapa. Tunalala Garissa leo, tuko na nyinyi mpaka kesho. Sawasawa, tutaongea zaidi. Mungu awabariki. Haya, tuko na gavana ya Wajir. Gavana ya Wajir ako huko nyuma.